So kuna kitu nyinyi mnakaa hapa hamjajua. Mna habari hamjui. Tunaongea kuhusu mambo mengi hapa lakini hamjajua jinsi ambavyo watu wanavomia kuhusu miraa. True story. I was there. Nikisema kila siku miraa ni madawa kulevya tu, kokoro watuonea, watuonea, my God. Wanaokula miraa wanapata shida kubwa sana. Kama uamini ngoja ukutija makama 10 hivi wamekaa maskana wanakula miraa. Usiwasalimie, watukane. Wajinga nyinyi. Watatikia, "Poa brother, niambie." Niambie. Wanafikiri salamu. Wanaitikia tuka ngombe. "Poa brother." Wanaitikia because akili haiko pa, haiko pale. Hata kule Mombasa kuna wazee wa miaka 40, 70 kwenda mbele wanakula miraa. Ameweka feni mbele ambapo kiko iko hivi. Pale. Mzee anakula miraa, wewe mfuate mwambie, "Mzee Abdalla, salamu aleikum." "Waalaikum salaam brother," anambie. "Mzee uko na chaja?" "Oh? Uko na chaja?" "Ah, niko nayo lakini na credit brother." Akili haimo. Wewe omba chaja, akwambia nalo lakini hana credit. Tangu lini chaja iko na credit? Wapi kwa wapi? Inakuwa ngumu. Hawa watu wa miraa saizi, tafuta jamaa anakula miraa fresh ajifanye kwa mpote ya njia, umwambie, "Ah brother, vipi? Nilikuwa naomba nipate huu jamaa fundo wa basikile to Hamisi, anakaa wapi?" Utasikia, "Asala la la hadha la hadha la hadha la hadha." Sasa mimi na la miraa nitakupeleka vipi ndugu yangu? Wacha nikuelekeza kidogo tu lakini sitakwenda, sawa? Ona, ona hii nyumba nyekundu hii. Ona hii nyumba nyekundu, eh. Hii nyumba nyekundu kishakata kona hapa kuna matairi, njoo kunisha matairi. Pa kwenye matairi. Matairi ndo haya, sawa? Sasa wewe kata pole pole, pale mbele kuna mama za samaki to makali, ndio nikuonyesha makali. Na amesema akupeleki, atakupeleka paka nyumbani kwa roho safi.